kumwangalia Magufuli kwa viwango vingine kabisa, tofauti na binadamu wengine tunapomuona. Kiukweli hivi, hebu tuangalie sana baada ya Mwalimu Nyerere, yani hapa walivyoongelea, baada ya Mwalimu Nyerere kutoa theory, anaongelea Magufuli kafanya action, wamepita wangapi? Inabidi uwe mwanadamu ambaye ukisimama ndani ya dunia, yani unaweza kufanya kitu chochote ambapo dunia haiwezi kumchagua mtu yote tofauti na wewe. Hivyo basi, mimi kama kijana napenda sana kuwashauri vijana wenzangu kuwa wazalendo. Magufuli alikuwa mzalendo, that's why mpaka leo tunamwongelea hapa akiwa kama hivi. Tunapaswa kuwa wazalendo. Ni hivi, naambieni hivi, kwa muda huu wenzetu, viongozi wa serikali, kuna theories nyingi wanazifanya, kuna mipango mingi wanaifanya, lakini wanashindwa kuitekeleza, maybe kwa sababu sio wazalendo. Tunapaswa kuwa wazalendo. Sisi ndio taifa la kesho, sisi ndio taifa la kesho. Na hivi mnanielewa? Pia ningependa kumalizia, yani kiukweli mambo aliyofanya Magufuli ni mengi, yani ni mengi, hayaelezeki. Ningependa kuachia kitu kimoja hiki. Napenda kutoa ombi au pendekezo, ni maswali yangu mawili kwa serikali. Ni hivi, tumeambiwa kwamba revolution ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ilikuwa ndogo, si ndio? Na bado ni ndogo, baada ya Magufuli kuja ikakuwa kiasi. Sasa saizi Magufuli alipo, ni njia gani tumezifanya, ni mapendekezo gani tumeyaweka ili tuweze kuendeleza ile revolution yetu ikaweze kuwa kubwa kama kipindi kile Magufuli alikuwepo? Naomba serikali iangalie hili jambo. Pia nina pendekezo moja. Namalizia hii hapa, ni pointi ya mwisho. Ni hivi, kwenye nchi yetu kama Tanzania, yani ni nadra sana kuwapata watu kama Magufuli, na kwa sababu tunaochagua ni binadamu, you're not perfect, so rahisi kuwapata. Basi ningependa hivi, apart from kuwa kwenye itikadi za vyama kwamba tunapaswa kufanya hiki na hiki kwenye mwaka wa uchaguzi, iwepo kwenye sheria ya nchi kwamba rais mwaka fulani akiingia anapaswa kufanya kitu hiki na hiki, na iwe ni lazima, asipotimiza sheria zichukuliwe. Sasa maka hatutaendelea tukikaa kwa subiri